Hi friends, how are you doing? Welcome back to our lesson. Of course, we are going to be translating English to Swahili words that start with the letter N. Before we start, I would request you to subscribe if you haven't and turn on the notification bell so that anytime I upload a new video, you'll be notified. Let's start. No. Hapana. Hapana. Noise. Kelele. Kelele. Net. Wavu. Wavu. Noun. Nomino. Nomino. Needle. Sindano. Sindano. Nurse. Muunguzi. Muunguzi. Nurses. Waunguzi. Waunguzi. Near. Karibu. Karibu. New. Mpya. Mpya. Need. Hitaji. Hitaji. Name. Jina. Jina. Names. Majina. Majina. Number. Nambari. Nambari. Neat. Safi. Safi. Now. Sasa. Sasa. Neck. Shingo. Shingo. Norm. Kawaida. Kawaida. November. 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 Nine. Tisa. Tisa. Night. Usiku. Usiku. Naked. Uchi. Uchi. Nap. Usingizi mdogo. Usingizi mdogo. Necessary. Ya lazima. Ya lazima. Narrate. Simulia. Simulia. Nab. Kamata. Kamata. Nation. Taifa. Taifa. Nag. Kemea. Kemea. Or kuzoza. Kuzoza. Neighbor. Jirani. Jirani. Neglect. Kutoangalia. Kutoangalia. Nourish. Lisha ipasavyo. Lisha ipasavyo. Nuisance. Machukizo. Machukizo. None. Hakuna yeyote. Hakuna yeyote. Or hakuna lolote. Hakuna lolote. Notice. Gundua. Gundua. Or tangazo. Tangazo. Notice board. Ubao wa matangazo. Ubao wa matangazo. Netball. Netimboli. Netimboli. Negative. Hasi. Hasi. Nest. Kiota. Kiota. Not. Kumbuka. Kumbuka. Notebook. Daftari. Daftari. Nose. Pua. Pua. Never. Kamwe. Kamwe. Nevertheless. Hata hivyo. Hata hivyo. Nobody. Hakuna mtu. Hakuna mtu. Noble. Mtukufu. Mtukufu. Nail. Msumari. Msumari. Nails. Misumari. Misumari. Noodle. Tambi. Tambi. Notorious. Sifa mbaya. Sifa mbaya. Next. Ijayo. Ijayo. Nipples. Chuchu. Chuchu. Nice. Zuri. Zuri. Nose ring. Pete ya pua.
pete ya pua. Nut, nati, nati. Nursery, kitalu, kitalu. Nylon, nailoni, nailoni. Naive, mjinga, mjinga. North, kaskazini, kaskazini. Narrow, nyembamba, nyembamba. Napkin, leso, leso. Nascent, changa, changa. Nip, give me, nipe. Narcissist, kujipenda, kujipenda. Or kujisifu, kujisifu. Natural, hasili, hasili. Naughty, mtukutu, mtukutu. Nationwide, nchi mzima, nchi mzima. National park, hifadhi ya taifa, hifadhi ya taifa. Niece, mpwa, mpwa. Necessity, umuhimu, umuhimu. Necklace, mkufu, mkufu. Needlework, kazi ya taraza, kazi ya taraza. Nectar, nectar, nekita, nekita. Neon, neoni, neoni. Nitrogen, nitrogeni, nitrogeni. Neptune, kausi, kausi. Negotiate, kujadiliana, kujadiliana. Thank you so much for watching this video. If you found it educative and helpful, kindly like, share, and comment. If you haven't subscribed, please, please, please subscribe and turn on the notification bell so that anytime I upload a new video, you'll be notified. See you in my next video. Bye!